Skin locked. Mpaka ina lock screen. Ukisema stop recording. Shut down. Sometimes. Yani kwa naongea nikasema kitu shut down. Bado ina record. Ukitao stop hapo. Kwani ukifungulia tu inaanza kurecord immediately. Sometimes uki nini inaanza kama imeanza. Kwa launch kwa mwisho sita. Ni quality bana. Tapatana. Kwa mwisho. Nikaa ni malaria nifanye DJ yao. Okay, but naenda home karibu Wednesday next week. So nataka nimalizane na hapa na kila mtu. So kama kuna kitu nafanye saa hii. I'm going to go to the next one. Alezu ni ufanye video. Kwa hiyo wazi mingata siku chukua. Kwa hiyo wazi mingata siku chukua. Unajuza anakuanga kwa kamera amala always. Yako iliingia one time. Iliingia one time. Uwa takawa alianza the YouTube wakati, alianza kubeba maro. Angekua, ukikua bele. Angekua ime. Ujua sasa hii kitu ya kwanza. This Gitiriba, my driver. Always. Always. Gitiriba uko wapi? Gitiriba uko wapi? Gitiriba umechelewa. Unajua kitabu sana. Hakuna yeah. Time. Yeah. But kila kitu na time. Yaani hata siku hata shida sana unajua kuongea Kiingereza. Hili. Ilikuwa ni stress. Nifungua YouTube nikaja stress. Alikuwa ananiambia fungua. Sasa mtu pale fadhabisha mimi nikafungua kweli kabisa ni mayugo. Ukaona mayugo ndo ameweza. Sasa bose kwa nani? Hata wanani advice. Sasa mimi kwanza 0.0 ziko ajua hata kidogo. Yaani. Mayugo na kanyadi advice. Unajua Kiingereza ni language. Una learn. Ndio unaendelea kuongea una learn. Una yeah. Ona una bado na kurekodi hebu zima. Ni sawa. Hii inakupea additional. So hiyo inaenda tu mahali. Unaribia mtu na mkaribia tu mahali hapo. Kwa hiyo inajua ukipata kuna kwana ile gia unaweka hapa so una explain unaweza funga hapa hapa juu unajua watu wanataka ile video ya how to do some so I'm doing this ukitaka alafu advantage ya hii iko na hiyo magnetic hook so kama unataka ku illustrate kitu unachukua tu na illustrate na hiyo mali. Hala unaweka kwa gari, unajua zile devices za gari. Unaweka kwa gari, unaweza kama Gitiriba anaweza buy ile extension yake kwa pikipiki hapo mbele. Umeona hichi boots? Unaona kama hiyo inaje hapo. Hebu acha nikuonyeshe hiyo demo na kaiga kwa. I hope niko na bando. Sasa wifi ni strong huko. Oh, tayari wifi. Hichi. Sasa good.